andua kagio murega. Nimwake na kuona gaceri. Kanyuga gweciarera. Wakili ulio kamaga merodhi ya ikarire njege. Mimi mwanzo nataka ni kushukuru bwana rais na deputy wako. Maanake hapa Kirinyaga. Mnajua ya kwamba sisi tulikuwa tumeuzua uoga. Lakini mimi bwana rais nataka ni kuombe. Usikubali kununua uoga. Hata ukipewa bure usichukue. Maanake watu wa Kirinyaga wako nyuma yako. Na goko idhwene tora ugire tunataka maendeleo. Sasa hivi nikiongea manake mwaka unaisha. Pande wa Mwea tumeeka pesa ya stima, mimi nimeenda kulobi 40 million. Pande ya Ndia tumeeka pesa ya stima 20 million. EPZ ambayo inajengwa pale Sagana, mimi nilienda kule National Assembly, nikateta, ni wamenya tugaga mwana mwagenda gaga mwagambia. Kana neatea? Togekelero 500 million. Ndiyo nyinyi vijana mpate kazi. Na mjua kwamba sisi serikali ni kusema na kutenda na sisi bwana president andoa ya manjera ngwere na rigiji. Mwana wa maumau. Totirenda maundo ma handshake. Nwanga murenda. Mnataka maneno ya handshake. And we trust you, your excellency. Asanteni sana. Nende muendete. Haya tuko na seneta wetu bwana Murango. Eh. Hey. Eh kagio eh kagio a mheshimiwa rais na